Yeah. Otherwise? Ah, fine. Lakini, tadi kuna kitu imenishtua. Wiki moja, kwani hii miwa yote imeenda wapi? Ah, hii miwa nikusa, nilikusa, niliusa kwa sababu nilikuwa na ka project fulani nilikuwa nikitaka kufanya. That's the reason why I sold it. Ati project? Eh, nika project nilikuwa nao nilifanya. Project ya nini? Project ni mingi. Because I think mali tumefika saa hii. Si watoto ati unalea. Si bibi ati tutasema ati unachunga sana ati ndio ati itafanya uze hata hizi zote. Ni project gani? Ama ni wasichana tu? Hapana, iwezi kuwa. Project gani yo? Wewe. Anyway. Watch your steps. Shut your beak and watch your mouth. Anyway, hiyo si yenye ilikuwa imenileta. Sasa, the reason nimekuja ni sababu ya kuna kitu moja nilikuwa nataka tuongee. Okay. Ikiwa inafaa tunafaa mahali tumefika. It's a man tunafaa to have this man to man talk, okay? Yeah. Na unajua tulinunua nyumba juzi. Exactly, that is what we have done. Unajua eh? Yeah. Na unajua vile nilikuambia kule hiyo pesa ilitoka. Apparently, nilikuwa nataka nikuambie kitu. And that's why nimesema nikutafute. Okay. So, si unajua ile story yangu ya Congo? Yes, I know. So, kuna kitu tulifanya. Yeah. Na imefika mahali saa hii, lazima tuhepe kidogo. Oh, Jesus. Tuingie mafichoni. Mm. Sababu, kile tulifanya sasa hii kimekaa kama kinataka kutuhaunte. So nilikuwa nataka tuingie mafichoni kidogo, but sasa hiyo nilikuwa nataka nikuambie ili tupangane. Najua sasa hii things are tough. Wameanza kunitafuta. Oh, what the hell is this now? Yes, yes. So hii sikusumbue. Lakini nita deal nayo. But for now, tutapotea kidogo. Tuende kitu kama 1 month, 2 months. Yeah. Until mambo ikuwe cool, I'll deal with that. Ah, don't. Ah, vipi? Hilarious. Hila. Niko fiti. Kwaze. Niko fiti. Na umekaa sana bana. Manze mashugli tu. Sasa. Mashugli na ni asubuhi. Niko anachonga fungo maplani hapo. Ola kwanza mtoto wako pale. Kifaa sisi. Kifaa si kifaa. Manze. Lakini najua wewe. Sana wasiana lakini. Wasiana ndo wanajenga inchi ndugu yangu. Ona bunda. Lakini kwa penda sana. I've got a certain friend of mine, rafiki yangu ambaye is very close to me, na huyu rafiki yangu anafanya kazi huko kwa military. Hapana, sitaki mali tunaingilia. No, he'll give us a help. He's going to be on your side. Sikatai dadi, lakini mali imefika, it's so critical that I'm the only person ambaye anafaa kudeal nayo. Sawa. Hiyo sitaki kuingiza mtu. Nimekuambia sisi tutapotea, but I'm the person who is going to deal with the case. Ni sawa? Kwa hivyo it is an underground deal. Yeah, because when we involve other people, tutaondoa watu wengi sana. Yeah. Na mahali imefika the number ambayo mimi najua imeondoka, siwezi kuongeza nada. Mimi nilikuwa nikitaka tu nini? Nilikuwa nikitaka kuona huyo rafiki yangu. Yes, a senior sergeant in that. Tafadhali. Hiyo ni achie. Hiyo ni achie. Hiyo ni achie. Sawa? Hiyo ni achie. Okay. The only thing I care is the security of my family and my family begins from you. Sawa? Oh, hiyo mambo ingine isikushtue. Kando hii majenye ulikuwa umenituma. Oh, thank you. Asante sana. Niongezee tafadhali. Sawa. Tadiko niko na shida yote. Hapana. Everything is okay. Things are okay. Yeah, it's okay by the way. Na nimesikia mkisema sijui kuhama, sijui security. Everything is controlled. Everything is okay by the way. Okay. It's okay. Kuna shida by the way. Yeah. Aya, wacha nitayarishe chakula. Sawa Okay. Sasa, nimerealize, hizi doba zangu, nimekuwa nikirecord doba, zimetulia nini, kuna vile azishiki wale wasee nataka kufikia. Unataka kushika nani? Majenzi hivi nini una get, lakini awasee wanataka doba zina
Lakini mimi punch ma club banga. Mimi unajua kitu moja nakwambia anga ni aje. Si kutoka tu tukiwa tu high school jamani ulikuwa unaturogea tu hapo hivyo. Yaani unatusumbua sisi tunataka kusoma. Mimi ni ji najua. Hebu acha nipige freestyle iko hapa. Mwingine kama mimi wapi Shakespeare hakuna. Kisomo kwa vitabu hii ni Shakespeare. Kidogo waniseti kwa hiyo list pia. Hao mabigi huko juu waga mnasikia. Mimi sina resource hizi ni idea. Usiniombe source sina do pia. Niko na wadosi ninafikia kakijipa fiti walai mtanisikia. Washaanza nusu ya kata jipa so wanakaribia wakijifanya ni mboge. Anavutia ni malaika hata nafikiria nimlete nyumbani. Ai. Ndugu, pure talent. Mimi nakwambia unaona huku hii country hii itasumbua. Hii country utasumbua. Walai. Unaona hakuna msanii mwingine kama wewe. Bana. Hakuna mwingine kama wewe. Hao wengine ni pesa tu wako nazo. Nakwambia gaje bro. Mimi napenda sana ni motivate kae. Ana wewe ni mwili wangu na tena ukiomoka bana nikiitisha selfie usinisukume waambie. Wewe ni wale wasa wa VIP nikipiga show kwa VIP. Buda. Buda, siwezi kusahau. Mimi hapa bado nang'ang'ana na hii serikali. Manze. 1-2-1-2. Alafu sasa jana. Unajua tulienda wapi? Maandamano fika. Nilikuwa ukuniona? Ulikuwa wapi? Mimi hata tia gacha kwanza tu hivi raruka tu. Ta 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 ta. Mimi nasikia. Kata tu hadi kijani. Wewe ulikuwa area gani hiyo? Nilikuwa ni Manze. Cheza chini, ndakusho niko mashugli. Sinajua shugli gari? Wanaume wakusagi shugli buda. Aiwe, sasa na hizi shugli zako unanishtua. Ebu niambia story ya maandamano kujienda aje. Ebu kwanza nchapia ile story fulani uliko unaniambia kwa simu buka ukama. Sikiza kwanza. Si unajua Teresa? Demo kwako huu fulani kibombe. Uyo Teresa. Kwa unajua ngapi? Aisi ni huyu tu mmoja mwenye unapostingi huyu kibombe. Oya. Huko je kwa ndo? Hapo bado. Niko very careful. By the way, hiyo story nishtua mama. Kwani pesa yako ilifanya nini? Mimi manzi si ni lazima ningeangalia familia yangu mtu yangu lazima so nilinunua keja. Ninunua kimansion kingine hapo mtu yangu sababu ya familia. Sasa unaona ndio limesi. Mtu akuangi fanyangi hivyo. Kwanza unacheza chini kwanza. Miezi kama 5 kwanza ndio unaanza kupiga maendeleo. So unaachiki mtu kama mimi huko vimini na watu maope na tokea pale ile anachukua machafua nini nini kutembea na mbogi kufanya kazi hivi hadi unaenda hadi mjengo unaona usijue unaona. Mimi account yangu bado iko tight una get. Hivi tunaona baada lakini usijali. Hata ndio nimesema kwanza nikuje mbio sababu hapa sasa mali imefika sasa hiyo nasikia gari inaitagoa emergency security lazima familia yako security ya kwanza hiyo ni threat hiyo ni threat na sasa mali imefika kuna huyu jamani na nilikuwa nakwambia kwa simu ananifuata hadi kwa nyumba unaona sasa mali imefika kama wamejua hadi kwa nyumba inakuwa tricky sasa sasa familia sijawaambia. Ukiambia familia sana za ile trauma, inaitwa trauma. Tension za zile anga kuingia. Bado sijali. Kulikuwa na jamaa wangu na yes, ndabonga naye. Kizapata footage ya penye wife wake anafanya kazi. Tunaweza ongea naye, trace hiyo kitu, tujue vile tunaso hiyo ni kitu kidogo tunasema. In fact nilikuwa nimemuuliza story ya CCTV. Kipata ile footage, tumtumie, tuta trace hiyo jamaa tamjua. I think hiyo hata ni rahisi. Hiyo kitu ni rahisi. Unajua jamaa ni threat. Unajua kama anaweza kufuata hadi ameanza kuingia kwa familia ni ngumu. Nafatishike before he end out of control. Exactly, good. Hata nimesema nikuje sababu najua wewe tutasaidia na hapo. Unajua pia masaa pia ni kuangalia masaa na kuondoa. Lakini bana lifestyle acha tucheze chini kwanza. Ama ufanyaje? Pia tunaweza organize atakaa ni kumuondoa kwa hesabu. Sijali. Sababu kwa pale in case iende sana. Sasa nimeenda nikajifanya nilikuwa nimemeet mzae wake. So nilikuwa nataka kumuonesha skills nafanya shuleni. Ushaingia hadi kwa familia. Buda, situlie. Ni mnoma. Situlie. Sasa nimeingia kwa simu ya mzae wake ndio nimuonyeshe skills nafanya shule, sio jua kusafisha rada. Sasa vitu nimepata kwa hiyo simu bro. Mzae akona wife mwingine na akona mtu huyu anaitwa Teresa. Ngoja kidogo nikukate na mdomo. Mzae akona bibi na mtoto. Mtoto mmoja anaitwa Teresa. Ukweli. Haya. Na huyu Teresa, unajua kuna mali sielewi. Teresa ni wako ama Teresa ni mwingine wake? Sasa kuna Teresa wangu na Teresa wake.
Teresa wangu anakaa na mzai wake na maadhi, si ndio? Sasa after nimeingia kwa simu ya mzai nikapata mzai yako na wife mwingine place nyingine na mtoi anaitwa Teresa. Kumbe hili jangili tu. Buda. Ati mza huyu Teresa wako ako na babake na mamake na huko ndo unaendanga. Haya. Mzae huyu bado ako na Teresa mwingine na si ati ni bibi yake, ako na Teresa mwingine. Umeelewa. Na bibi mwingine. Haya. Tuendelee. Pia kwa hii simu yake kuna mapicha niliona. Walikuwa wametuma for skipping Congo. So ni kama walikuwa na kuna madini za magold huko. Nikaona kuna pia messages za bank wametuma 150M wakiwa wase watatu. 150 ngo? 120. Hehe. Si shillings. 3000. Sasa mimi na feel kana naweza ambia mama Teresa ndo ajipange maana. Juu mzae. Unamwambia nini hapa sasa? Inamwambia mzae wake anamcheat ndo bwanake anamcheat ndo. Aje sasa ndugu yangu. Wewe ndo umeingia pale kwa familia unataka Finyaga uma api. Nataka nini? Yaani kitu ya kawaida. Wewe ni boyfriend ya Teresa. Haya. Na wewe unafinya mama yake. Unakula ndama na mtoto. Sasa tulia, sikiza. Sikia diu mzae amenipea kieza huko. Nimepata place ya kuwa. Wote. Alafu hiyo story ulikuwa unanichapea kijana ni Joila. Umeamua aje? Ah, Aila ni kitu kidogo. Hiyo moyo mwenyewe hata mimi mwenyewe ninajua. Mama tu kuliwa bibi na msichana wako alafu tena unampea place ya kukaa. Uongo mbaya. Hiyo mimi mwenyewe ni mimi najua. Iko kwa script mbaya. Inini unadelisha mambo? Yeah? Nitume huo boy nimficha hata ionekana tena. Unajua siku hizi umekuwa msoft aje. Kwani ulikula nini? Ah, unajua sasa mahali tumefika sasa lazima. Unajua pia sababu ana date mpaka my daughter, siwezi taka ifike place ambayo hata lazima nataka ka transition ka smooth, you know. Smooth. Yani design hata akiondoka ni design tutamuondoa. Hata my daughter atapenda. Hata my daughter atapenda. Yeah. Nanipata. Hiyo na hiyo point iko home. Yeah, exactly. Ili pia tusifanye vitu tuzirash alafu tuzirudie. Una get eh? Sasa alafu hesabu unajua vile tunasezaga. Lazima unajua. Yes, kitu. Unajua na miss mission. Ndio sasa. Yeah. Alafu hako ka kijana hata adabu akana. Juzi hiyo nyumba niko na guest room kadhaa. Another thing, hakuna mtu anajua hiyo nyumba iko na CCTV. Sijawaambia. Wewe unaona juzi nimeenda kuangalia sinema nyingine hapo. Nashangaa wanawake wao mnataka nini? Honestly, wife amelala na yule kijana. Peleka kijana Kenya tunabonga na. Apparently jikani CCTV linidanganya ama nini? 30 seconds. 30 seconds. Wanawake mnataka nini? Hiyo ni swali tu nilikuwa ninauliza. Because by the end of the day, kakijanani nakaangalia na angalia bibi yangu hawaendani. Lakini unajua pia bibi yako ni pia ana adabu. That's another thing. Sasa kama wewe unajua unakuanga fit ya. Sasa unaambona uende kwa mtu wa siku dawa 30 seconds. Sasa umesikia nimekuambia au kakijanasi si shida. It's not a problem. I'm the person ambaye atadio na yeye. I know that. It's an easy game. I know that. Yeah, like hivyo tu nimekuambia, ka transition ndio ndiko tu nataka kakuwe ka smooth. Na unakuanga na umalaya mingi jamani. Yaani unaweza kula tu mama na mtoto na alafu umeingia. Umewa brainwash. Umepewa keja kwao. Umepewa mtoto. Alafu mama anakukujia. Ninacheza kama mimi. Show me your ways jamani. Ndo sasa na feel niko in a position yenye naweza ambia bwana bibi ya mzae ndo na nikuuliza aje mzae juu anaingiza hizi bill zote kwa nini afanya job gani? Ni jeshi tu KDF. Do repeat. Jeshi. Ati jeshi. Na unataka kupeleka hii mdomo yako kwa mwanajeshi utafinywa. Sasa na kijua ni wewe ulipeana hizi maudaku bro. Mimi hata sijui umeniambia kwa nini. Mimi unajua wewe mimi najipenda wewe. Unanipata? Hapo ndipo nilikuwa ninakwambia mimi nimejipanga na nikakwambia mpaka ya story yule mwingine. Gani? Si hata unamjua. Yule nilikuwa ninakwambia. Nimekumbuka yule namba 2. Hapo nimejipanga. Ili pia nisi. Kwa Mungu unaweza unajua kuchagua. Wewe unani ni mali safi mimi. Unajua hii kazi yetu eh? Hii kazi yetu inataka unakao umejipanga. Shida yako ni moja. Nimeishi kukupangisha hizo. Weka pesa tu hapo kwa bank wewe. Endelea. Mimi unaona hizo sasa zinakuwa investment.
unaekelea hapa. Huyu mwingine wewe unaona nilikuonyesha hata biashara zile niko nimemwekea. Kuna huyu mmoja sasa unaona sasa ako kwa kari yake, anipata. Yeah. So, waendelea kuweka pesa. But nitatafuta mmoja. Na kazi hii tu unajua unaweza enda na ukose kurudi. Itabidi nijipange. Kama unashikashika hivyo mwali mtu wangu. Eh, unanipata? Ah, mtu wangu itabidi pia mimi nimefanya gajambo. So, ndio hiyo sasa. Otherwise, usisahau ile maneno yetu. Ndio hiyo sasa buda. Pamoja baba. Haya. Yeye. Hebu tuache hiyo story kwanza. Hebu kwanza ni pe story ya maandamano mimi. Eh. Sasa sikia ndugu yangu, pale maandamano niliamka alfajiri na mapema. So unajua nikanunua kipenga, nilinunua exactly at 8 PM. Mm-hmm. Sia scout, mm-hmm. Hii fulani ya manganya, mm-hmm. Alusa, it was a green whistle. Hadi wapi kijani, asubuhi na mapema nikavaa kale ka vest kangu kamoja. Ka Ian Karanja. Ya red. Red. Lakers. Nikasema aka nikaambiraru, leo wananiona ni kupita kupita. Wanatii. Si mimi nikaingia pale maandamano, mm. Kupiga round ya kwanza halo saa, ra, tuka watu kadhaa, chwani, halo, tukapiga ingine, halo, tusonge, watu wakajaa. Lakini makarao, wamefika, kwa tunataka kufika huko lowcourt, huko juu, makarao wako pale, hawataki kuturushia hizi vitu. We are thirsty, siko nimepiga kinguelo asubuhi jamani. Mimi najiuliza si leo ni siku ya nini, si nienda nipige hizi za gava, nione ama wamebadilisha. Kama wameka flavor. Ndio hizo sasa. Simii kwanza ngona hai. Hao watu ni nini mbaya waturushi hizi vitu? Nikachokoza. Stefano. Woo! Kurusha tu hivi, my lord. Pa pa pa. Pa, nikuziendea. Kwanza unajua tunaenda hadi kwenye imeanguka ili sasa uisikizie. Let me tell you Maina. Iliingia tu hivi hapa hii kutokea hapa na kuambia vile nilisikia kuangalia hivi I think hapo ndo unasikianga love at first sight. Ah, story ilikuwa iende hivi buda. Niliangalia tu hivi mimi naenda kutoa tu hivi najipigia maji kang kang kang. Naangalia tu naona kipusa mtoto maridadi, mtoto mrembo, mtoto 12 o'clock, mtoto end man. Eish, ndugu yangu pale ai. Imagine hata ni mimi machozi niliacha kutoa. Mimi natoa ule mtoto mimi analia. Na najua huko angusha. Najua nilifanya nini mimi kama mimi kama tosh. Nilijipeleka pale. Mwendo wa aste hadi hapo. Nikamwambia my love, unakaa vizuri sana. So acha nikutoe machozi. What I did, a gentleman, nikampanguza machozi hivi hivi, nikampatia maji akaoga uso, naweka kunywa. Na akabaki na mkachifu yangu. Namba tikiteki, nilimvuta. Tukatoka maandamano. Mimi si nimeenda, nimeprotest. Hey, nimeona na nikatoka na mpoa jamani. Manzi man, na si uko na mama? Wewe mama ni mama. Mimi nimesema huyu ni mama. Si nimekwambia huyu ni demu. Mama ni mama. Hey, sawa. Si pia wewe. Mimi kesi yangu na yako ni gani ngumu? Wewe kama unachinja ng'ombe na ndama jamani, eh? Wacha sasa niendelee na story. Sawa, sure. Hata nimekaita tu saa hii ndio maana niko nimekaa hapa kuchill nikiwangoja. Na juu nilikuwa najua wewe ndio utafika kwanza. Ndio nataka akame. Hata ananiletea hiyo handkerchief. Ah, taka mtu mcheki. Wewe unavania handkerchief. Ni handkerchief tu. It's going to get with the other boy. Ai, lazima ukame ndio maana upitishe. Unaona? Lazima bunge, bunge. Uweke sahihi pale. Uniambie ndugu yangu she is the one. Na siwezi kuchocha bro. Uwezi nichocha. Kama hajaweza, hajaweza. If you are happy, I'm happy. Ndio hiyo sasa. Ma bro, sasa akikam tu hivi nataka tucheze chini kwanza. Uniangalie ucheze na masignals zile zetu. Ukifanya hivi, najua ako ndaka. Lakini wakichoka katikati najua ako katikati. Ukifanya hivi, ndio ndajua hapo tumeanguka sababu na tunamfungua. Ndio hiyo. Acha tu akam hata I think kwa huyu. Acha kukuja. Ulia tu hapo. Uy! Asa! Get it to happen before to do any other. But then you'll go on a mahali. When I'm sunny.
Of course. Kuna vibe manze. Kwanza napenda ngoma zako, unaimba vizuri. Niliona wapi? Niliona pale Farafara FM. Oh, nimekumbuka hiyo interview. Unapenda ngoma zangu? Sana kwanza. Ah, very nice. Ah, by the way, huyu anaitwa Hila. Ameoa na akona bibi. Bibi yake walikuwa na yeye huko Farafara FM. Ulimuona? Kwanza hadi anaishi kwa bibi yake amekwa. Eh? Tupumzike hapa chini. Nitachafuka. Wewe! Ozambe! Ozambe! Chikura! Ne. No man. Mi hapa nishapata mpoa. Eh bro, unaona kwanza hapa venye tumeketi tu hapa unaweza dhani tumejuana for 5 years jamani. Mm. Wacha nikuambie. Huu msichana nimepata tu na yeye jana simekuambia tu. Kwa maandamano. Manze. Look how beautiful she is. Mtoto nilikuambia anakaa end month. Mtoto ni mrembo. Ati kayole mihango. Ndio huyo sasa. Manze. Usikii mimi hata sijajua jina yake fiti. Ni online nimemsave manda. Mimi nimekusave tia guys. Sikia. Goals. What? Goals. Bedha na si joto. Ingo imenishika sana. Simsaidia kisho. Unataka tisho? Mrefu fupi. Mrefu. Unataka refu? Wewe cheki. Nifanye aje? Nitoke hivi. Kabonga, ndio. Kabonga? Wewe umeenda kwa mama anajua. Umeenda kwa bibi. Eh, na udemo wako ameweza. Nikwambia hapa nimegonga jackpot. Eh, na situandamana hivi kwangu nikakudemonstrate ya 1 2 3. Sawa.